Yesu ulilia peke yako, lakini Baba alikusikia. Usiku ulitulia bustanini, upepo ukapita pole pole, marafiki walilala usingizini, lakini wewe uliomba kwa Baba. Baba yetu, tunakusikia, tunainama mbele zako. Moyo wako ulisema mapenzi yako yatimizwe Baba. Peke yako bustanini uliomba Baba, lakini sauti yako ilibadilisha dunia. Yesu ulisema ndiyo kwa mapenzi ya Baba, na wokovu ukaja kwa wanadamu. Yesu ulisema ndiyo mapenzi ya Baba, ndiyo wokovu wetu. Nani alisimama usiku wa majaribu? Yesu alisimama. Nani alisema mapenzi ya Baba yatimizwe? Yesu alisema. Jasho likawa kama matone ya damu, moyo wako haukurudi nyuma. Kwa upendo uliubeba msalaba, ili wanadamu wapate uzima. Mapenzi yako Baba yatimizwe, mapenzi yako Baba yatimizwe. Hata nikipitia giza la usiku, nitasema kama Yesu alisema. Yesu, wewe ni Mwokozi, ulisema ndiyo kwa Baba. Kwa damu yako tumeshinda, umetupa uzima wa milele.